Umenipa kitu adimu. Kumbe mimi fundi sana. Eti? Ndio napenda sana baby. Siku nyingine unaniita mapema. Usijali. Akitoka tu nitakuwa na hai kukwambia. Pigia simu. Fanya hivyo basi. Nakupenda. Nakupenda zaidi baby. Sure. Yes. Asante. Asante baby. Samani. Naomba nivushe, naomba lift yani. Wapi unaenda? Hapo mbele tu hapo. Mimi siendi mbali sana, ishia kati tu hapo. Sasa sikia, wewe niache popote. Haina noma, utaniacha na buku basi au sio? Mimi niko mabovu. Mimi utapoza mafuta yamepanda juu. Nina matatizo bro, nisaidie. Afu mwanangu unazingua, unapenda store. Wewe mwanangu dandia chombo tuweze tu mwanangu, chombo za mbaya. Nimezingua sana. Sasa mimi nimezingua nini jamani? Hivi unajua kabisa umemsababishia mshikaji matatizo makubwa. Mimi ndo nimemsaidia. Mimi ndo nilimtext nikamwambia akimbia aende mbali. Yote sawa. Lakini ulianzaje kabisa kumwambia aje nyumbani kwako? Wakati unajua pale kabisa unasi ya mshikaji wako. Mimi sina tatizo kwa sababu gani? Yeye mume wangu mimi ananiambia anasafiri. Sasa mimi nikajua mtu tayari yuko mbali. Na mimi Mazumba kwa sababu nampenda, basi nikaamua nimuite nyumbani. Sawa. Sasa Mazumba yuko wapi? Ndo hapo, sijui. Kwa unavyoniambia ujui sasa mimi naelewaje? Sababu wewe ndio ulikuwa sehemu ya tukio. Mimi nilipotokea matatizo nikamtumia message nikamwambia akimbia aende mbali. Maana alikuwa anamtafuta wale jamaa angeniumiza. Sasa shemu sikiza kwambia kitu. Yaani baya lolote ile litakalokuta mshikaji, basi wewe utakuwa usikana pamoja. Hata kama ndo mapenzi yenyewe. Yaani mbona unashindwa kujikontrol kabisa, unajua kabisa wewe una mtu wako, unampeleka pale pale unapoishi na unapokana.
Ndio brother. Mimi nimekuita hapa bwana ili niweze kukuuliza kwamba takriban leo siku ya pili tupo wote. Ndio. Sijafahamu ni kitu gani ambacho kimekufanya umetoka huko mjini na kuja hadi huku kijijini. Na kukuta mazingira kama yale. Unajua bro, kwanza lazima unifahamu vizuri. Mimi ni msanii. Sawa. Mimi ni msanii, nafanya sanaa ya maigizo. Na kilichonifanya nikafika hapa, nataka kufungua kikundi cha sanaa. Nataka kuwa na waigizaji hapa kijijini. Maigizo ambayo yatafanya watu waingize pesa. Sawa. Sasa maigizo ndo nini? Maigizo ndo nini? Maigizo? Unasikia bro? Kwanza naomba uniruhusu kwanza kuendelea kubaki hapa. Sawa. Alafu hayo mengine utafahamu taratibu. Basi haya, lakini ulikuwa unatarajia kukaa kwa muda gani labda? Ndio maana nikakwambia kwamba naomba uwenyeji kwanza, yani uwe mwenyeji wangu, halafu nitakapokuwa naendelea kuishi, basi huenda na mimi nikawa na maisha yangu. Basi haina shida. Mimi bwana nikuruhusu, nimekupokea. Asante sana. Kikubwa kinachohitajika heshima. Lakini pia na vifugo hapa, vifugo hivi. Kwa hiyo kama pia utakuwepo hapa utakuwa unanisaidia kuchunga, hilo kwangu mimi halina shida. Na hakuna shida bro, nitajaribu. Haya, ila sasa na mimi ukumbuke mimi nipo mwenyewe tu hapa. Hakuna shida. Mimi nakukumbia asante sana. Haina shida, mimi nipo mwenyewe. Poa. Hamna hata demu nini wewe una? Hayo mambo huko kwetu hamna kabisa. Huko mpaka unatakiwa unaoa kabisa. Na unakuwa na mtu. Poa. Haina shida. Vipi lakini huko mjini? Haikuhusu. Hamna hata demu nini wewe una yani? Hayo mambo huko kwetu hamna kabisa. Huko mpaka unatakiwa unaoa kabisa. Na unakuwa na mtu. Poa. Haina shida. Vipi lakini huko mjini? Haikuhusu. Haina shida lakini. Hivi brother, ilikuwaje mpaka ukawa unaitwa Msukule? Jina la Msukule limetokana na mimi kipindi mdogo. Kawaida ya watoto, anapokuwa mtoto mdogo, anapofika miaka miwili, direct anatakiwa awe anajua kuongea. Lakini kwa mimi haikuwa hivyo. Niliweza kukaa takriban miaka 5 na kidogo ndio nikaanza kuweza kuongea. Sasa swala hili liliweza kuwa gumzo kidogo hapa mtaani. Watu moja kwa moja wakaanza kumwambia mamangu kwamba amenikata ulimi, nimekuwa Msukule si nini na nini. Basi kama unavyojua vitu vya masiala huwa vinakaa sana. Basi hivyo ndio ilivyokuwa mpaka mimi nikaa naitwa Msukule. Ila hata hivyo limekaa vizuri sana. Linaendana na wewe. Liko vizuri. Unajua ilikuwa inanitisha. Acha hizo, usitishike. Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa. Na ndio maana na mimi nikaona sio jina baya sana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Basi hakuna shida. Ila kuna sehemu kidogo hata baadaye nafikiria nini nikapiga misele. Umeona nikupe taarifa mapema. Haina shida, kikubwa tu uwe makini sana kwa sababu hapa kijijini inatakiwa uwe na heshima. Waheshimu watu wa hapa kwa sababu utapokuwa unashindwa kuwaheshimu watashindwa nawe kukuheshimu. Sawa bwana? Basi hakuna shida. Hata mimi nikajiandae mapema afu ndio nitaenda zangu. Basi wewe poa, ngoja mimi nitulie hapa, kuna mtu namsubiri pia. Basi wewe baadaye brother Msukule. Rahma. Yaani ndo kama hivyo nilivyokuambia. Mimi ni msanii na lengo la kufika hapa kijijini kwenu ni kuhakikisha kunakuwa na wasanii wazuri, yani natengeneza wasanii wazuri kabisa. Sawa? Wanajua kuigiza. Kwa hiyo najua kuigiza yale maigizo kwenye TV. Wale ambao watu wanaongea kwenye TV ambao tunaangalia mtaa pili kule. Vitu kama hivyo. Yaani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo langu ni kupata wasanii. Yaani nahitaji wasanii, tutengeneze bonge la kundi ambalo litafanya nyinyi wasanii wazuri na mwisho wa siku muweze kupata pesa kupitia hiyo sanaa yenu. Yaani ni hivi, labda tu nikufahamishe kwa ufupi. Mimi nafanya kila kitu, kuanza kuandaa story, nafanya story, na shoot na edit, kila kitu nafanya mimi. Afu kama nishai kukuona.
Nishai kukuona. Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu nishafanya filamu nyingi, yani filamu nyingi nimeshuti. Basi kwa sababu wewe unajua kuna nili, unajua kuigiza, nataka kuanzisha kikundi. Naomba na mimi nisaidie basi. Kwa sababu mimi najua kuigiza. Ila wewe sikia Rahma, nikwambie swala la kusaidia wewe ni simple kabisa. Mimi naweza nikakutoa uko unikana kwenye TV, yani kila sehemu wanakuangalia wewe, kila sehemu mtu akifungulia station tu nini, movie zile chani za movie unaonekana. Yaani hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa miaka mingi sana, kuonekana kwenye TV. Baba wangu si atafurahi kiasi gani. Unayojua zero distance? Zero distance. Yaani ukijua zero distance, mama umetoboa. Hivi mkono yako. Sogea. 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 Sikiliza. Yaani ni hivi, sikiliza basi kwanza. Zero distance ni scenes za kimahaba. Hizi ni love scene. Yaani ndo hata ile siku bibi alivyoniambia niende shamba, nilichoka sana. Sema tu ndo hivyo, sina jinsi. Ndio maana kila siku napigania niole mjini, yani sitaki kuolewa vijijini huko. Nimeshachoka kwenda shamba. Tatizo lako yangu nikaa sana mjini. Mjini kuna haribu watu. Kwa siku zote ulikuwa unalima hapa, robo nzima unamaliza kwa siku moja, leo unashindwa kulima na bibi yako kumsaidia. Umetoka mjini, mjukuu wangu kaja kijijini aje nisaidie kulima, unashindwa. Mimi siwezi kwa kweli. Yaani siwezi kabisa. Na nimekumbuka jambo. Juzi nimekutana na mkaka kule. Anatoka kwa mzee nani huyo? Mzee Msukule. Mzee Msukule kule juu kule. Basi nilipokutana na ule mkaka ni mzuri. Basi kasuka. Wacha. Kasuka. Wewe unataka kumpenda au? Hamna, nimemsifia tu jamani, omba ukivaga nguo nzuri na kusifia. Umeona? Akana niambiaje? Anataka afungue kundi la sanaa. Anajua kufundisha wasanii. Yeye ndo director, kameramani, anaedit movie, yani yeye ndo kila kitu. Unajua kila kitu. Nikamwambia basi sawa, mimi na wenzangu tunapenda vitu kama hivyo. Akasema sawa, basi naomba ukaambie tufungue kundi, mimi nimekuja hapa kuwasaidia, nataka mtoke muonekane kwenye TV. Nikasema nikienda kuwapa habari hizi shoga zangu, mbona atafurahi? Tutafurahi na tumefurahi kweli. Tumefurahi sana. Basi mwenzangu akaniambia anataka eti anionyeshe zero distance. Mimi najulia hapa ndugu wangu kusoma kwenye mishara 3. Nikasema sasa mimi nitafanyaje? Akaniambia weka mikono hivi. Nikaweka. Akashika hivi. Nataka nisogele nikakimbia. Naogopa. Sema kimbilia nini? Sasa mwenzangu ananukia huyo. Kwa ungemshikilia kabisa. Ukapata harufu ya marashi. Mimi naogopa jamani. Yaani sio vizuri kwa kweli. Mimi mambo sijazoea wajua. Kwa hiyo kamjibu mimi nikamwambia nitaenda kuambia wenzangu. Kwa hapa nategemea kwa sababu nimwambia hivi kesho nikamwambie. Nikampe taarifa. Au mnaonaje? Hata ingewezekana hata leo, yani muda huu hapa ungeenda kumwambia kwamba tupo tayari. Asema saizi haiwezekani kwa sababu muda umeenda kidogo, alafu pia nataka nitafute wengine ili tukiwa 3 hivi tuone uvivu. Bora tukiwa wengi kidogo atakuwa ana moyo. Au mnaonaje? Itanoga Basi sawa, kwa hapa mimi na mikono. Wasanii siri ya mafanikio. Mazoezi. Siri ya mafanikio. Mazoezi. Safi sana, naona mmeiva. Sanaa ni nini? Hebu njoo. Endeleeni kidogo. Sasa sikia. Hebu nipatie namba yako chap. Si unajua kipindi pale nini? Sasa namba yangu ya nini? Changamka basi naitoa kipindi. Namba yangu ya nini? Nitakupigia baadaye. 06 28
67 83 21. Haina noma. Sinapatikana? Muda wote. Tuanze tukaendelea mazoezi. Bro, unajua kuna vitu vingine yani unazingua alafu unaona kama una lost time yani. Sasa hiyo dege unatengeneza hapo. Wewe ndo una akili. Yaani una akili kabisa. Ungejua hii thamani yake wala usingekuwa unaongea mambo ya kijinga kama hivi. Bro, yani muda unaopoteza hapo atimize hata ungekuwa unajenga bafu ile pale nini. Choo. Kwa sababu mimi sijazoea kuoga eti. Yani kama singlendi nini unaonekana kichwa. Hizi pigo sio. Hivyo una akili timamu kweli wewe. Alafu mambo yako ya ajabu mimi nishakukatalia tangu zamani, sawa? Sikia, sio mambo ya ajabu, si upige hata tofali na. Sio tofali, sasa nakwambiaje? Kwanza tabia zako mimi nishazichoka, sawa? Usitake kunipanda hapa ni kwangu. Usitake kufaje? Kunipanda kichwani. Lakini pia naomba utambue kitu kimoja. Mimi na wewe hatuna hata undugu. Hiyo ni imani yangu mimi tu kukufanya kwamba wewe uwe mmoja wa familia yangu. Lakini kama itakuwa itashindikana, naomba nikwambie kabisa. Tabia zako mimi nimezichoka. Unaona wenzako? Unaona hichi ninachotengeneza unakiona hakina maana? Hichi wenzao ndo wanatengeneza, wanaenda kuolea. Si unaelewa? Bro, hizo sijui lawama, sijui nini. Au mambo mengine unanisingizia. Tu wananisingizia, wanakupeza la. Mbona nimetulia tu? Nimetulia bro. Nimetulia kabisa hiyo. Ndio nakwambia sasa, mimi nishakwambia. Yaani nakupa nafasi ya mwisho. Na kama utashindwa kuitumia hapo utaondoka kwa sababu mimi na wewe hatuna hata undugu. Hilo nafikiri unalijua. Imani yangu ndio imenifanya mimi nikuchukua. Fresh, naona kama design fulani hivi nimekuharibia mood. Kwa hiyo unajifanya wewe ni kiburi. Mimi naweza nikakuitia wale wanaume wenzio waliokuwa wanataka kunyoosha siku ile. Sasa hizi naye acha basi. Na nitakuitia. Sio acha. Mambo mengine ya uhusiani kabisa Acha sasa mambo ya kijinga. Mimi nishakwambia. Sawa, usipende kudharau. Tatizo wenu nyinyi watu wa nyie watu wa sasa hivi nyie mnajifanya mnashindwa kuheshimu utamaduni. Fresh bana. Hebu njoo kwanza hapa. Njoo, peleka ndani. Yaani blaza vitu vingine yani peleka ndani. Na uje na baadaye utoke na mfuko twende tukachukue ntula pale kwa ajili ya nanili ya mboga. Kwa nafeli wapi? Ingia hapo tunapiga chap chap nini? Kila mtu anapita hivi. Shida nini kwani? Kwani shida nini hapo? Siwezi kuingia. Ikiwa mchana watu wananiangalia. Hayo masuala mchana achana nayo. Ukishaingia huko ndani nini? Hakuna mtu kwanza atajua kama kuna watu huko. Siwezi kuingia. Sikia basi. Sikiliza. Kwa mgumu kuelewa. Ndio hivyo nikwambia. Basi bibi baadaye. Baadaye sasa hiyo miusho tuingie hapo tunamalizana nini? Kuna fresh tu. Hapana, watu wananiangalia mimi siwezi kuingia. Sasa nani anaona hapa? Hakuna mtu eti Hapana, watu wanapita, watu wananiangalia siwezi kuingia hapa. Wewe ukishaingia hapo, wewe mtu anayepita, nani atakaa chunguze huko wewe? Kwa changamoto kubwa nini hapo wewe? Mimi siwezi kuingia hapo chini kwenye tanuri. Kivuli kabisa huko. Mara moja tu afu. Hapana. Sio sana yani yaani kimtindo tu, yani kimtindo tu. Hata kama mimi siwezi kuingia hapo chini. Usifanye hivyo bana na wewe. Kwa nini siwe baadaye? Yaani tunaanza kubishana, tunabembelezana kama watoto Mazumba, unafanya nini hapo? Unamfundisha tu hapo. Unamfundisha nini hapo kwenye tanuri? Afu wewe mjinga nitakukamata.
Subiri. Unafanya? Upo na akili wewe? Sikilize basi. Sina haja ya kukusikiliza. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Nimekuita hapa. Kuna jambo tunataka kuongea na wewe. Unajua jana ile kipindi unapita pale tulikuwa tunakuona muda ule, nilikuwa sisi hapa tunakuona. Unapita vile mume wako anarudi saa 4 nyumbani haja kukuta. Hivi ungejua sisi angetufikiria nini? Labda na wewe ndio shoga yetu mkubwa, tunakaa na wewe tunapiana ushauri nini na nini. Sasa anavyoona labda wewe unafanya mambo hayo, unajua wewe sisi ndio tunakwambia ufanye. Shoga yangu, kwa nini unafanya hivyo na mume wako yupo au akulizishi? Kwa nini unamchiti? Isitoshe umeondoka bila kutuaga. Kwa nini? Nilikuwa na mambo yangu. Tunakuona kabisa unaenda vichakani kabisa. Hivi wewe kweli mdada mzuri na hiyo umependeza, unaenda unaingizwa vichakani na mabwana. Wewe unajita mzuri. Wewe nakuhusu. Na tunaomba mniache na mambo yangu. Kama kufanya nimefanya mimi hapa. Sasa wewe shoga yetu cha kupelekwa vichakani huko, alafu nyie kinachowauma nyie nishakijua. Kisa tu muone yule bwana katoka mjini, mlitaka kuwahi nyie. Hapana rafiki yetu, lazima tukwambie wewe ni rafiki yetu. Kwa nini tunyamaze? Hata kama ni aibu tutaingia wote. Na sio wewe peke yako. Lazima tukwambie. Shemeji akijua. Kwa akijua mimi nanisumia. Tunaenda. Basi ndio kwanza hapa nilipo nikitoka hapa. Usipojirekebisha na pata na mimi najiunga huko. Makosa yote ya wewe. Tena mkumbuke hapa duniani hamna cha peke yako. Hata kama hamna cha peke yako lakini kumbuka. Leo afu unaenda vichakani kabisa. Hapana, sio hivyo rafiki yetu. Tunakwambia kwa sababu wewe una mume. Kwa na mume inakuhusu nini? Na alama wapi mimi ya kuwa mke wa mtu? Hata kama hauna alama, lakini yule ni bwana wako na anakupenda shoga. Mimi hiyo kunipenda, asinipende inajua mimi. Nimetoka sana mbali. Nimetoka naye mbali mbinguni. Mkakato alikuwa analima pale kukutunza ili yani usihangaike. Kulima kila kitu ni majukumu yake. Mimi ni mwanamke. Umepata bwana. Leo umepata bwana kisa katoka mjini unamwacha unaenda kulazwa vichakani. Shida yenu nyinyi nilikuwa na. Na je, mume wako akijua? Wewe akijua mimi nifanyaje? Tunaenda kumwambia basi. Kwani wewe mwanaume hana michepuko? Hata kama anayo, wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke kwanza. Una ndoa yako. Japokuwa siku hizi kuna misemo cha kaka yako kaburi. Lakini sikiliza nikwambie. Atakachokifanya mimi ni kumfuata mume wako na kumwambia ukweli. Kumwambia ukweli kwa maana hiyo mambo unayoyafanya wewe sio mazuri. Ile mimi pia najiunga hapo tunaenda wote. Hata mkimwambia ninachompa yule mwanaume nakijua mimi. Tunaanza kama atasikiza maneno yenu au atasikiza mimi hapa. Sikia tukwambie rafiki yetu, jirekebishe. Ukijirekebisha tutaenda kumwambia mume wako. Kamwambieni mimi jirekebisha, lazima huo ni umbea wenu. Kwanza atawashangaa mmetoka kwenu kwa mtu mpaka mimi. Bila shaka nyinyi mtakuwa mnataka yule mume. Unaenda kulazwa vichakani. Unaenda kulazwa vichakani. Kama ni vichakani nimelala mimi. Kama ni vichakani nimelala mimi. Sio vizuri. Kwani nyinyi mnafanya hapa nimekufa samani kabisa. Sikia tukwambie shoga yetu. Sio tumeolewa. Sio tumeolewa. Wewe unataka kupiga tukaolewa ndio. Nyinyi kinachooma ni mimi kuwa na
Yaani wewe kukojoa mwaka mzima? Hamna. Unajua hivi nimepishana na piskali kidogo pale. Kwa hiyo hivyo yani kwa kidogo nasalimiana nazo. Alafu wewe maneno yako ya kiuniuni hayo. Wale mapisi ndo manini? Asubiri. Watu wazuri wale. Haya, jembe nalo liko wapi? Ona sasa. Yaani nilipokutana zile piskali nikalitupa. Unajua sijataka nini mimi mkulima. Afu pigo hizo mimi sijazoea. Kwa hiyo hivyo yani. Yaani jembe sisi tunategemea huku majembe, wewe unalitupa kwa ajili ya wanawake. Hivyo wewe una akili timamu kweli? Sorry bro, sorry. Hebu nenda kachukua jembe. Ila poa. Tena uwai.